my situation about parents woman. So it's a play by the name Afya Kwa Jamii. Afya Kwa Jamii is a play about situation for pregnant women. Most of pregnant women in marginalized areas in Isiolo have local needs about malnutrition in women with pregnancy. So Afya Kwa Jamii advocates about the proper nutrition for women with pregnancy. Hapana, ndugu yangu, acha nikueleze. Wakati mtoto anapewa lishe bora, mama anafaa awe anakula vitu ambavyo vina protein. Kitu ya kwanza kama mayai, spinach ambayo inasaidia damu, malenge. Hizi vitu ambayo mboga mboga ndio mama anafaa kukula. Huko tunaambua mama atakula hivyo. Huko kwa kijiji tunaambua atakula hivyo. Mama anafaa mtoto anakuwa tumbo anakuwa kubwa. Kesho tena anakuwa mama anasumbuka sana. Hapana, kwa njia ya kisayansi mtoto anafaa awe anapewa chakula ambacho kinaweza kumsaidia yeye na mama. Si sawa sawa. Wacha hata mimi hivi. Hata wasee sana wanawaanisha kina mama. Na wanasema akilisha sana mama anaumia. Hata mimi naambia wao kweli nimeakilisha kwa daktari. Naenda kurudi kwao sasa hivi. Sasa enda kwa wazee waeleze kwamba kwa mama wanafaa wawe na lishe bora, kwa sababu lishe bora kwa mama ni afya kwa jamii. Mama nakubali kwa daktari. Kweli mama, amka. Mimi nafurahi. Nafurahi. Mimi naenda huko nikija. Hapana, naenda gari kijana. Nenda kwa daktari, akaniambia dalili ya mama iko kijana ndani. Sasa hiyo kitu moja. Kumbe sisi tunatesa kina mama. Kwa nini? Tunakatesa kina mama kukula matunda.
tunakataza kina mama apia maziwa na mayai. Na kumbe unaharibu kesho mtoto atapumua na daktari kilo yake anamtikana mama yuko mtoto yuko anapata. Mzuri akule mzuri mtoto anakuwa na kilo. Hapana bala. Hiyo sasa ni wazee kijiji amekuchocha. Una tu yeye umepata gharama mingoni hasa. Yule daktari anasema hivyo. Daktari gani? Sasa kesho kesho pesa ya operation. Hakuna. Daktari anasema daktari kila mzee akuja na bibi yake aende huko maana hiyo kilini. Unaona sasa wewe utasoma. Na alafu hiyo mzee amekuchocha hivi amesoma na anakudanganya na teknolojia wazo. Mzee. Kina mama ni mzuri yake na mzee yake huko kwa daktari. Ndio atapata hiyo maana. Hata mimi nimeenda na yangu. Faida gani ameyo? Faida gani? Nimepata hiyo mawaidha daktari amesema. Amesema tafadhali lisheni kina mama anakuwa na afya mzuri. Na hata mtoto anakuwa na nguvu. Daima nini tunakaa huko. Wacheni na ndio mbele kaka. Ndio maana bibi yake sikiza mnenona naona Mnaona kama mama yule yetu akishi anakula mawe na anakula mchanga. Mimi nimekuelewa kwa sababu sahihi. Ni sawa mzee umesikia? Ni sawa mzee. Nishukuru kabisa.